Biza, KRG alisema ni maskini. Umaskini wako umefikia wapi? Babu. Ringtone alikatazwa, KRG alikatazwa. Tumbili afadhali alikatazwa kwa vile pia nywele zake ni mbaya zinatishia, yule angeza ingia kwa harusi. Wale watu wamekatazwa kwa sababu walirealize wanakaa kama lakini pia nao Akothe'S wale nyalipa invitation ndio walimwangusha kushinda hata afadhali sasa angepewa kina Ringtone na KRG at least wangesafisha. Hello guys, this is Mr. A Lot More, your senior Udaku reporter, and of course a lot more is coming. Niko maeneo fulani nikicheki, maeneo ni ya Harithuku Road. Hapa ni nyumbani kwangu. Sasa tutakuwa tunazifanyia hapo kwa sababu huko kwingine walisema Kioko sijui nini, mambo tu mingi sana. Kwani hamjui tuna hustle bana. Ukiona mtu anafanya video mahali, mwambie usifanye moja, fanya hata 10, kijana ujisaidie. Hali iko namna gani? Niko na mzee mzima anaitwa mzee Kaspul, nako busy sana, masimu mingi. Ni controller huyu. Mzee amepiga luku. Tuanze pale kwa kiatu mzee. Takbir! Takbir! Mambo si mbaya Kiatu iko sawa. Tupande juu mzee, jeans nini, shati moja pale, ni Versace ama ni gani ile. Takuwa nikipiga story na mzee mzima, and as we speak, Bahati has officially joined UDA party. Mzee, tutakuwa tukizungumzia hiyo pia. Uko aje mzee? Mungu anasaidia, Mungu amekuwa mwema. Mbona tuko vizuri, Mungu amekuwa mwema kwetu kila saa. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kila wakati. Na tunasema alhamdulillah. Mungu anasaidia. Takbir! Takbir! Shehe za ndani hizi kabisa. Leo unazipi mzee? Hatusemi mingi ndugu yangu. Unajua ni siku mzuri, ni siku ambao Mungu ametuongezea. Tunatulia tu kwa sababu kuna saa unaweza ongea sana uharibu maneno, kuna saa unaweza pia ongea sana ujijenge. Kwa sasa hivi tunatulia, kujijenga, tunakungojea kusubiri Mungu. Shehe. Yes. Mzee, watu tukafanya interview last week, ikakimbia, watu wakakutusi, wakakuita katumbo, umenona, watu wamenona, sijui akili hazina kitu. Mzee, zile comments ukazichukulia vipi? Unajua hao ni fan in denial, and mtu yote mwenye una bring attention yake paka na kutusi. Kuna wengine wamenitusi nikawa inbox nikauliza kuna shida tuko na nyinyi, wanasema bana tuna pressure tu ya maisha. Tunaangalia pale pa kuunleash, na tunashukuru sana kwa sababu most of the time tukipata pale tunaweza kutusi, wewe tunakutusi na unazidi kuja tunakutusi, na tunafurahia kwa sababu tunatoa pressure, lakini si ni ma fans in denial. Yes. Wale ni ma fans, ni ma real fans bro. Wale ni watu wenye ukinishika hapa ngumi watakupiga wewe. Lakini kuna wale wanacheka na yeye lakini wana roho ya husda, au ndo siwataki kabisa. Bwana mzee, simu yako mara nyingi inakuwa off sana. Unajua simu yangu ziko mbili. Kuna ya watu wa kawaida na kuna watu wenye ni wa maana. Mzee, mimi unaniweka wapi? Mimi nakupigia simu yako imezimwa. Umenipigia simu siku ngapi imezima? Wewe umekuwa ukipiga zinaingia. Tumekupigia jana na KRG. KRG amepiga na simu yake, ni others kwa simu yangu. Hao ni others wako kwa ile simu nyingine. KRG ni mtu yule ni mtu anaweza kuwa rafiki yangu yule. Yule ni mtu anaweza kujiassociate naye. Yule sio mtu anaweza kujiassociate naye. Ule ako kwa simu ambao zimebeba others. Wewe ndio mtu wa muhimu, umepiga siku. Kuna siku umenipata mteja. So niko na simu mbili na kwa for sure. Hebu kote nipe simu moja hapo nikuonesha. Hata nipe. Hiyo ndio simu. Ngoja uone. Sheke. Hii ndio simu iko na namba ya KRG. Hii ndio simu na unaona nimechukua wapi? Ushindi nayo. Siwezi. Hii ndio simu iko na namba ya KRG. Simu yenyewe iko nao ni hiyo umeona nimeshika kwa mkono, ndio niko na simu babu. Hiyo ndio simu yangu babu. Unaget hiyo point? Hii ndio iko na KRG. Shika hii nini utamnini? Mpe hiyo simu. Unaona? So KRG alinitafuta kwa simu ambayo haifanyi kazi. KRG sio rafiki yangu, sina uhusiano na mtu kama KRG na sitaikuwa na uhusiano na mtu kama KRG. KRG ni mtu mwenye kwangu hajafika level ya kukuwa rafiki. Lazima apitie michujo mingi, angaliwe, apimwe kiakili, angaliwe KWS niangalie kama ni binadamu ama ni mnyama, apite through madhari, ndo I cannot be a friend to KRG. Yes. Fantastic. Now before kuna mambo mingi sana ya kuzungumzia about kuhusu Boga. Yes. But let's first talk about Madam Boss. Yes. She had the
biggest wedding I've ever seen. Yes. In this country, in history, in East and Central Africa. Yes. Kulingana na mimi sasa. Yes. Ningependa kusikia maoni yako kulingana na ile, kutokana na ile wedding, ilikuwaje according to you? Naweza kwanza congratulations Madam Boss kwa kupata mchumba. Ni kitu ya muhimu. Ule ni dada yangu kutoka Jaluoni, ule ni kama dada. Tunamcongratulate kwa kupata mzee siku hizi ni shida. Na kama ameenda amepata paka amemchukua. Unajua watu wanasemanga wanawake wengi break yao ni wanaume. Ukipata hata mwanamke mbaya akipata mwanaume anatulia. So congratulations. Ali invest a lot of money kwa hiyo wedding. Ilikuwa ni the royal wedding ni tunaweza kusema, lakini tuliangushwa na wasanii. Wasanii walituangusha. Aje mzee. Babu Akothe'S ametoa pesa amepeleka Windsor harusi. Wasanii wengi wenye wako pale wajai kanyaga Windsor shehe. Wajawahi maisha yao yote. Wajawahi kwenda kununua hata chakula, kununua chakula au kwa kakula. Kwa sababu wasanii wa Kenya unajua vile wanawajua hawana hela. Umepelekwa Windsor, halafu neno unavaa vitu gani zile? Pale kuna msanii nionyeshe mmoja mwenye kwa amevaa vizuri. Anza kuwataja. Wengi mzee, Bahati, Diana, Kit actress wengi mzee. Babu, ama kuvaa ni gani mzee? Babu, enda Google harusi za Wabongo. Google harusi ya Bobby Wine. Angalia wenye walikuja pale kwa harusi vile wameo. Babu, weka heshima, umeitwa, umeambiwa kuja kwa harusi, ndio hii kadi, umefanywa heshima, umepewa invitation card. Why don't you invest kwa mavazi yako ya kwenda huko? Enda tafuta suti ambayo ni ya kishua, invest, fika pale, jibebe na heshima, uacha kukua mtu hivi hivi wa kurukaruka. Makomedian walienda huko akatuaibisha ndugu yangu. Kumbe nimerealize ndugu yangu, jina ndo hawa ma celebrity wako nao, lakini bado wana ushamba zile za kutoka kwao huko. Kama nani mzee? Babu, unawajua? Kuna mzee mmoja kwa amevaa nguo ya 2500 anacheza tu wanawake wanamzunguka. Wewe unamjua shekhe, enda uangalie hizo. Babu, pale hakukuwa na mtu apart from Cyrus Jakakimba ndo kwa amevaa fashion. Apart from Shaban ndo kwa amevaa fashion. Wenye wamebaki wote bwege, hakuna mtu hapo hivyo. Eric anakuja na vitu za white pale, anakuja ni kama pasia amezivaa. Babu, simkuwe na heshima tu, mheshimu Akothe'S, amewaita kwenye wedding. Amenyima watu wengine invitation amewapea. Simufanye heshima, muinvest kwa mavazi yenu, muende huko. Hata mtumie 10,000, 20,000. Vitenge gani hizo za shilingi 1,000? Vitenge gani hizo za shilingi 2,000? That is wrong babu. Tunasema wasanii wa Kenya mlidhalalisha dada yetu Akothe'S, aliinvest kwa pesa mingi sana kwa hiyo harusi, lakini mkamdhalalisha kwa kuenda, mumevaa alafu kazi tu ni kukula kupumua, hata dancing vile wana dance hapo hivyo by the way. Pale kulikuwa kuna nani ndugu yangu? Taja mwingine shekhe. Ama unaogopa? Wasanii walikuwepo pale. Walikuwa lakini hawakuanga wamevaa kitu. Walidhalalisha dada yetu Akothe'S. Akothe'S leo hii hata akienda kae chini na yule ndugu bwanake mzungu amwambie those are Kenyan celebrity. Pale uliona kuna celebrity pale shekhe. Mtu anakuja na racket ya jeans, amevaa racket, amevaa amebreak, unaingia kwako unachukua longi, unaenda tu unavaa, unatoka unaenda kwa harusi nye mtu ameinvest more than 20 million. 10 million. That is wrong. Do you have an idea that Butita landed with a chopper? Butita aliland na chopper, lakini ule dogo pia tunatafaa kutafuta fundi wake dead or alive tumshike. Ile nini alimvalia, alimweka suti na shine ndugu yangu, kuweka kibiritu na anawaka. Butita angewaka pale kama jua ingewaka ndugu yangu. Pale kulikuwa ngoni mvua ndio ilisaidia Butita. Wallahi mama yangu pale kungekuwa na jua ingechoma Butita. Alafu yule dogo mwambie, ukimtafuta umwambie anakosea. Anaanza kuwa mjinga sasa, kazi yake ni kutembea na mwanamke 24/7, amejisahau yule. Kila time sadia nini? Amejisahau. Juzi ndio mtu anakuanga amekosa hapa, amevaa sweta ana chochote ndugu yangu. Mungu amembariki amenunua Jaguar, Mungu amembariki amefungua SPM, Mungu amembariki amenunua nyumba 2 3. Anataka kumaliza tena na hiyo ujinga yake ya kimapenzi ndugu yangu. Yule mtoto anakosea mwambie. Lakini si binadamu amembo wapendane. Babu, anakosea, anaenda wrong kwa sababu ule jamaa ana roho ndogo kama ya kuku ya kupenda. Akipenda mwanamke anakuwa mpumbavu paka anaenda kwa chopa. Invest hiyo pesa. Hiyo ni pesa ngapi ameenda amemwaga more than 200,000 kwa chopa, 300,000 kwa chopa anaingia. Basi kuingia alitoka na hiyo chopa. Sheka za ndani hizi, yule mtoto amekosea, adabu inafaa mwambie. Asijisahau, juzi alikuwa anaomba. Juzi alikuwa hana chochote. Juzi alikuwa hana mbele wala nyuma. Juzi Butita alikuwa, Mungu amembariki akona station yake. Mungu amembariki akona Jaguar. Mungu amembariki akona magari. Mungu amembariki akona manyumba. Ameanza kuwa tena ujinga kufuata tena Sadia. Asijisahau shekhe. Mwambie mdogo wangu ule, namwambia asijisahau. Butita mwambie. Butita usipende hivyo ndugu yangu, usijisahau. Kurudi kwa street ni rahisi, kuwekewa bakuli ni rahisi. Wewe ni dogo, tunakuheshimu, umekuwa mkubwa kwa industry, umemake it hata kushinda ma legend wenye walikuwa kwa industry. Sasa Butita unajua wapimanisha, unaweza pimanisha Butita na Jesse? Unaweza pimanisha Butita na Jesse? Nani unaweza pimanisha Butita na, hebu niambie msanii mmoja anapimanisha. Tuendelee mzee.
Taja jina, mwambie nani anashinda Butita na hela kwa game. Wewe niambie. Hamna. Butita ameshinda Jesse. Butita ameshinda hawa wasanii watatu liko Mondi, bado Butita amemshinda. Mtoto wa juzi huyu. Lakini akikuwa mjinga atarudi bale kwa street hiyo kupenda hiyo masadia nini hiyo. Atarudi, aache kuwa hivyo. Alipenda kwanza akaumizwa roho karibu akufe. Akapelekwa ICU. Hii ya pili tena ataumizwa roho. Mwambie aache kujisahau, afanye kitu ya muhimu. Niambie kitu kingine Shehe. Mimi unajua nasema vile ilivyo. Okay, tukimalizia na story ya wedding ya Akothe'S ya Madam Boss. Yes. Do Akothe'S said I think alikuwa pale kwenye uwanja wa ndege JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Akasema mtu asiseme akualikwa kwenye harusi. Yes. Mtu asiseme hakuwa na nafasi ya kufika kwenye wedding. Yes. Hakualikwa. KRG alialikwa mzee, tupe wewe ni mtu unasema uko na sheke za ndani. KRG, Ringtone, Tumbili walifungiwa nje. Za ndani hizo hujajua. Walikuwa wameshafika, KRG alikuwa ameshafika pale paka kwa gate. Anapigia kidoo, fungua kidoo, anamwambia mimi sina uwezo wa kuingia. Wale ni walifungiwa. Ringtone alikuwa ameshafika pale nje, alifungiwa nje. Ringtone alikuwa Tanzania. Za ndani Shehe. Ringtone alitoka Tanzania akakuja na ndege akafika. Babu unajua, we siniulize mimi. Ringtone alikatazwa, KRG alikatazwa, Tumbili afadhali alikatazwa kwa vile pia nywele zake ni mbaya zinatishia, yule angeza ingia kwa harusi. Wale watu wamekatazwa kwa sababu walirealize wanakaa kama lakini pia nao Akothe'S wale nyalipe invitation ndio alimwangusha kushinda hata afadhali sasa angepewa kina Ringtone na KRG at least wangesafisha. Unapata point? Pale msanii mgani unaweza kunitajia tena aliingia tena nini? Aliingia na mavazi yake. Nani alivaa vizuri? Kila mtu alikuwa amevaa hapo vitu za kijinga pale. Wangetafuta burala wakalisha chini waambie fashionist inafaa ufanye B C D E mpaka Z. Watu wanaingia na vitenge Shehe. Babu. Makosa ndugu yangu. Ukiona pia wale madada zetu wamevaa vitu zinakaa kamisi, pasia. Nani huyo? Siwezi taja jina babu. Sitaji jina babu. Wewe unawajua, enda uchukue video. Tupe chai mzee. I am the senior Udaku reporter. Mzee tupe chai. Enda kwa video, angalia vile madada zetu walitudhalilisha kwa hiyo harusi. Kama nani? Wale madada zetu walikuwa pale wajavaa. Kama nani? Taja kwa jina. Fashionist walikuwa pale wa Deadly, ni Silas Jakakimba. Mke wa Shabal, mheshimiwa. Hivyo wengine wote wa Shabal. Unapatia point? Aisha alivaa kama mwanasiasa, iko sawa. Lakini watu wamebaki pale, sio tutadhalilisha. Mama Ida alivaa vizuri. Pongezi. Wale wamebaki wote wanaronga puhutu. Hawana chochote babu. Mnadhalilisha Akothe'S, mrespect Akothe'S. Akothe'S ametoa hela more than 20 million na mwakaribisha kwa hoteli ambazo mwendi nyinyi wasanii. Mnadhalilisha Akothe'S. Makosa. Shehe makosa. Waombe sana dua, waombe msamaha, waseme walikosea Akothe'S. Walifanya wedding ya 20 million ilikaa kama wedding ya kawaida. Unapatia point? Kuna wengine Shehe, mbona unakaa ni wasiwasi, unaogopa wasanii? Ya mwisho, tulia mzee. Tulia Shehe. Takbir. Poa kabisa, tulia. Bahati has officially joined UDA. We congratulate him. He has done a very good thing as a young leader. Kiongozi ambao ni mdogo na ni msanii ameingia UDA kwa sababu UDA ndio chama ambao sasa iko na serikali tawala. Chenye amefanya ni mzuri. Is an artist, is a brand. But mimi naimiza sana wasanii. Sana kunapofika wakati wa siasa wasijihusishe kwa vile inachoma upande mwingine na nyingine. Kwa vile Bahati used to cut across Azimio na anakata across UDA. Leo hii labda watu wa Azimio wajasikia vizuri. Labda watu wa wajasikia vizuri. Hata niliona KRG akiwa pale. Na unakumbuka last time nilikwambia nilisamia KRG kwa sababu ni mtu ana support Ruto. Leo umeconfirm ni ukweli. Si ni ukweli Shehe? So naweza kusema amefanya kitu mzuri. Lakini sasa kama anataka kufanya siasa awache sasa usanii, aipige back to back sasa siasa, aoneshe nguvu yake kisiasa. Okay. Ya mwisho kabisa. Yesterday in an interview KRG alisema wewe ni maskini na tukajaribu kukupigia simu. Actually alisema ulikuwa unamwomba pesa juzi tu. Tukajaribu kukupigia simu au kuchukua. Je, umaskini wako umefikia wapi? Hiyo unajua naweza kusema kitu moja, nilikwambia mimi sijai kuwa rafiki ya KRG na sitaki kuwa rafiki ya KRG. Hatujai kuwa na ukaribu wowote na KRG. Ndio nauliza umaskini wako umefikia wapi? KRG, wewe ndio unaongea babu. Mimi sijai kuwa maskini na kama ni maskini kivyangu. Si KRG alisema hivyo mzee? Amesema babu. Yeye anasema hivyo, umuulize KRG, mimi nina namba yake. Mimi sina namba ya KRG.
Sina namba ya KRG. Mbona kama alipiga simu mbona hakunipata kwa simu? Sinikwambia ni others, alienda kutafuta simu, amepiga watu kama 100. Wewe unataka namba yake? Yule ni mtu mwenye anaanguka kimaisha ndugu yangu. Nilikwambia juzi ameenda Samburu, anasema anaenda kufanya show. Alipost picha video yote ya Samburu akiperform. Wewe umeona akiperform nini? Samburu show ilioga. Maji sabuni. Ilioga kabisa. KRG alikosa kupata hata watu watatu wa kuingia show. Akapata msichana mmoja mlevi wamempea konyagi, amewaka, amechanganyikiwa. Mtoto wa Mungu jamini, maskini wa Mungu ameona wamempea konyagi, amechanganyikiwa. Mtu anamwambia sema unapenda KRG. KRG nakupenda. Jamani, unajua KRG anafaa kushikwa. Ule ni mtoto mdogo sana, hata hajafikisha miaka 18, amepewa konyagi, analia anapenda KRG. Vipindi gani hizo KRG anafanya ndugu yangu? Unaenda kuchukua mtoto mdogo unampea konyagi, asema anakupenda, alafu mnachukua video. Wewe ni msanii ambao unafanya show inakubalika kubwa. Piga picha unafanya show tuone vile mafans wanakucelebrate. Hiyo ni Samburu. Lakini unajua umeenda sana. Mimi nauliza, KRG alisema ni maskini. Umaskini wako umefikia wapi? Babu, KRG amesema. Sasa hiyo usiniambie kwa sababu mimi najua vizuri sana. Ni kweli ama ni uongo? Ni prove huu. Mimi KRG sijaiongea naye. Yes, ndo anasema. Lakini si mlikuwa pamoja juzi mkipigana? Si KRG alikuja kunidhalalisha mbele ya watu. Na aliongea na waandishi wa habari, akapiga na kina Kido simu na wakina nani mo, atiambia mkuu na Kaspul mniite. Mimi ni mbabe, yes, akona pesa, mbona alitoka? Shehe, si umejiamini wewe ni tajiri, rusha ngumi, kaa hapo. Nani aliacha mwingine ndugu yangu? KRG ni mtu mdogo, nilimfumuliwa na ama bouncer wake wote, nikapiga nikategua mmoja kiuno, karibu alienda kuongezewa mbele. Na nikakwambia nilisamea KRG kwa sababu KRG ana support William Samuel Ruto. Yule ni mtoto mdogo, anaweza mfurusha hii town. KRG ni mtoto mdogo, ati hizo gari zake mbili. Na hiyo kitenge nyanakani kama peacock ndugu yangu. KRG sasa ndo mwingine sasa, anasema sijui nini. Ndio tunajua. Babaka ana hela. Nilikwambia babaka ana hela. Jana nasikia na wadanganya, niko na chopa sita. Chopa sita gani? Sisi tunajua ni ya kwamba anko yake ana chopa 2. Na ni anko yake, sio yake. Unapata shehe? Ni anko ya? Ndani kweli hizo. Ndani hizo shehe. Kweli. Lakini chopa iko, lakini ya nani? Yule mtoto ni mtu anabebwa na mamake na babake. Mtoto mwenye ni sera anapewa maziwa na anakuja kutupigia kifua pesa za babake na mamake. Aache upuzi babu. Sisi ni wanaume tumejileta town hapa, tumetafuta pesa kivyetu, tumejituma hii Nairobi, tumejifikisha, hatuwezi kujikompea na KRG. Yeye ako na pesa mama yake, ako na pesa babake, aserelak, akae nao polepole, acha kujipiga kifua, atoke kama wanaume wengine nje, aende atafute kama wanaume wengine, alete pesa kwa meza. Sasa ati mimi mama yangu anambia, wewe umewahi kusikia kwa miaka yako wewe tangu kutoka kwa nyumba mamako umewahi kusema ati umejisifia ati kuna vile ati uko na pesa mamako. Wewe umewahi ongea kuhusu mamako? Wanaume kamili wanaongea, wanasema mimi nimejifanyia hivi, mimi nimejifanyia hivi. Yeye anasema pesa tuko nayo ya ukoo. Mtoto mdogo sana serelaki ule shilishili, usiniambie kuhusu ule mtoto shilishili baba ndugu yangu. Ongea na Wakenya basi tumalize mzee. Nataka kuambia Wakenya hivi. Tumefika kiwango ambao tumetawanyika kisiasa. Sehemu hii ikiongea inakuwa ni vita. Watu wa Azimio wanafeel wako sawa, watu wa UDA wanafeel wako sawa. Mimi Dr. Kaspul ninakuja na kitu inaitwa the silent majority movement. The silent majority movement. Wale ni watu ambao wakuamka asubuhi wakapigia Azimio, wakuamka asubuhi wakapigia UDA. Walikaa kwa nyumba, wako 8 million. Nataka kuwa consolidate, ni waoneshe umuhimu ya kupiga kura na umuhimu ya kuparticipate kwa politics na umuhimu ya kufanya siasa safi. Tuna launch hiyo movement in the next 3 weeks na tutakuita tukilaunch hiyo movement, na hiyo inaitwa the silent majority. Mtu ambaye hayuko huku. Alafu tukishakaa nao pamoja tukiconsolidate, tutaona tunaenda na hao watu wapi. Yes. Asante sana mzee. Nashukuru baba. Nashukuru. Asante. Ati takbir. Malala amesema nini kwa mkimalizia? Amesema wana launch UDA National Anthem. Yule mwenye anataka kuparticipate atengeneze, ikuwe ni reggae, ikuwe ni bongo, ikuwe ni secular, whatever. The price is 2 million Kenya shillings. Unajua, nikimalizia nikisema Malala ni Secretary General wa chama, na chama ya UDA ni chama kubwa sana Kenya, chama tawala. Aache kujisahau, hii sio drama festival. Aache kujisahau, hii sio maneno na usanii. We have serious issues to address. We have serious issues nye tunataka ku make sure tumerecruit vijana wameingia serikali, wamejua umuhimu ya serikali. Lakini hizi maneno za launch, za sijui za album, za nini, hizo vitu anajisahau. Na ninamwambia asijisahau dogo. Hii ni chama kubwa, aache kuleta drama festival.
awachane, nimwambie awache ubombo clat, akuwe secretary general mwenye na heshima. Sasa haya, thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story, mzee ameondoka. Thank you so much for watching. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now, it is a bye bye. I'll see you on the next one. My name is Nicholas Kioko and I'm out.